Halo, habari gani? Nzuri sana. Mimi naitwa Bilimia, niko na MC Twiggy kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani? Unaongea na Liz. Liz. Kutoka Meru. Liz, una miaka mingapi? Na miaka 20. 20. Umeamka vizuri leo? Mimi nimeamka salama kabisa Bilimia. Salimia MC Twiggy sana. Niko hapa Liz, mambo. Mambo poa. Umechangamuka, Meru kuna nini? Meru kuna kajua tu. Naona kesi yako Liz. Nasema kesi mashinani, my stepfather abused me sexually. I want to tell my mother. Naomba unipe mawaidha yako please. Bilimia ilikuwa mimi mama alinizaa. Akaniacha sasa mimi niko mtoto nililelewa na grandmother wangu. Okay. My grandmother raised me. So, yes. Mamangu akaolewa. After kuolewa sana unaelewa ile mtoto anatoka kwa grandmother yake anaenda kutembelea mamake. Yes. So I used to kwenda kwake, bando ilikuwa Meru. So unajua nilikuanga I think class 3 hapo. So pale usiku unaelewa sasa mimi nilikuwa nalala chumba different na mom na dad. Huyo sasa stepfather. So mama alikuwa na mtoto mchanga, alikuwa anamwambia enda ni amshuyo mtoto sasa mimi nisikuje nikakojea kwa kitanda, unaelewa? So kumoja mbilinia nikiwa tu nimelala nasikia ni kama anaguzwa hivi, lakini bado nilikuanga kwa usingizi. Sasa mimi sikuanga sure kama yani nikuwa anaona tu kama niko kwa ndoto. Nikasikia tu mtu ako kuniguzaguza hivi, ananiguza sehemu zangu za siri hivi. Hapo kwa miaka mingapi Liz? Hapo yani nilikuwa miaka kama 7 hivi Bilimia. Nimeishi na hiyo siri kwa roho yangu hiyo miaka yote, sijamwambia mtu yeyote. Ukiwa 7 years. Na sasa uko miaka 20. Mimi niko miaka 20 na sijaiambia mtu yeyote. Yani Bilimia kitu imenisumbua sana. Wow. So miaka 13 umekuwa ukiwaza tu kuhusiana na hiyo. Sasa hiyo siku ingine sasa nikasema mi bado nitajifanya nimelala alafu nisikie kile kitendo huyu mtu anataka kunifanyia. Sasa venye hiyo siku ingine kwa siku mwingine sasa Bilimia bado nikajifanya hapo niko kungorota kabisa. Sasa ndo hivyo akakuja na akanifanyia hicho kitendo, lakini alikuwa anasikia kama anataka kuamka hivi, anafanya tu pole pole, akisikia anataka kuamka hivi na anaacha Bilimia. Sasa unajua alikuwa na hivi nikisichongo hivi nikikaa naamka anaacha sasa. Lakini hivyo tu anakaa kimeguzaguza hivyo mbili. So alikuwa anafanya kwa, alifanya hivyo kwa muda gani? Siku tatu mbili siku tatu alafu sasa mimi ndo nikarudi nyumbani huko kwa grandmother wangu. Hukuelezea mtu yote? Mimi sikusema na mtu yote, Bilimia niliogopa. Na ilikuwa ni usiku kama saa ngapi? Ilikuanga usiku juu mama alikuwa anamwambia enda niamshie mtoto asije akakojea kwa kitanda. Na mbona mama alikuwa akuji yeye? Unajua mama alikuwa na mtoto mchanga. Na sasa akija juu yako alikuwa anachukua muda gani hivi? Dakika ngapi hivi? Hivi dakika 5 hivi nikikaa nikiamka hivi anangoja na mtoto ana usingizi tena alafu na anaendelea tena. Sasa Bilimia kitu imenisumbua. So najua venye nililelewa huko, sasa nimemaliza form 4, sasa ikabindi sasa nimeenda kwa mama. Yes. Bilimia wako na huyo mtu kwa boma. Mimi niko hapo. Kani Bilimia uchungu wenye nahisi kwenye moyo nikimuita baba. Hiyo kitu inaniuma sana. Na mbona hujapata courage ya kumwambia mama? Nimekuwa nikiogopa sasa hiyo kitu. Sasa kitu yenye ilikuwa inanifanya naogopesha, najua Bilu anafanya biashara na mom pamoja. Mimi ndo hiyo September nataka kujoin college. Naona pale kuna vile naweza mwambia mom, alafu mom mimi naogopa tu mama aside na hiyo jua kisend Bilu sijui ni nitaenda wapi. Mom ni mkali. Mamangu ni yule sintasema ni mwanamke anakuanga insecure sana. Anaweza tu mwambia na asifanye lolote. Na wewe roho yako una feel kwamba ukimwambia mama utakuwa umerelax ama ukiambia tu mtu yote? Mimi nitakuwa nimerelax kabisa. Sitaki ile kuvuluganya na mama, mara tumekosana nikose kwenda shule. Hivyo sasa. Liz. Hivi tunavyoongea moyo wako unataka vipi? Hebu nieleze venye moyo wako unataka. Mimi tu nasikia tu nikimwambia mama yani nitarelax juu nimetoka sana. Hiyo miaka yote mbili nikiwa nimefika siri kama hiyo, nasikia imekuwa mzito roho yangu. Yani siko free kabisa.
Do you go to church? Lakini kwa sababu jezi zimefungwa. Like kama pastor wenu ambaye yuko around unaweza ongea naye, mama wa kanisa, yani mtu mzima ambaye unaweza ongea naye ambaye hizi tuvujishe hiyo siri. Ama atakatuambie mama. Ama atakatuambie mama. Asa mimi nikuwa nasikira hivi kuna rafiki wa mama mana kuanga ya nanini tu niende niambia rafiki yake aende na amambia juni sezi nikamambia direct. Na kwa fano mama kijua unadhani anaweza kukufukuza ama anaweza kufukuza baba ama unadhani anaweza kuchukua hatua gani ukimwangalia mama yako venye unamuona? Mimi mkosha mama hizi akanifukuza sasa ni yule huyo baba anaweza ulizwa na hiyo story sasa akakuja akakuwa direct kwa mimi na mama. Yeye ndo ana pesa kwenye familia. Alafu tena ni mwanaume bila hata sisi nikaeleza ni mwanaume tu ako tu hivyo. Ni mwanaume ako tu hivyo unamaanisha nini? Yaani hawezi akafanya kazi yake ni ku relax, mama ndo anaenda anatafuta kila kitu analeta kwenye familia alafu ndo sasa tunapata chakula. So which means mom can relax without him. Can survive without him. Anaweza kabisa. So hakuna mtu yoyote kabisa umemwambia kuhusiana na issue? Mimi sijawahi kabisa, ndili nikuwa nashinda sana nitamuelezea mtu vipi. Na tukipigia mamu utaweza taka kuongea naye sahii? Siwezi mbili si, tu labda tunitafute mtu na nimtume amwambie. Mamu yuko wapi sahii? Mama nda yuko home. Sasa ujua kitu inaweza happen unaona? Afadhali tumwambie sisi kuliko mtu mwingine ambaye ataendeza story hapo mtaani na pia hata bado mama akisema anamkeep dad alafu mtu mwingine atakuwa anajua kwamba yeye alifanya hivi na bado mama amemkeep, unaelewa? Maana yake unajua ukweli ni kwamba mapenzi ya mamako na babako huwezi ingilia, lakini ile maovu ambayo anafanya baba lazima ajulikane ndio watu waichukuliwe, sio? Mimi sijui kama nitapata hiyo karinja kumwambia ndio. Sisi tutaongea naye na ukishindwa na tutaongea naye sisi tutamwambia kwamba aongee na wewe kama mama. Aongee na wewe kama mama, akuwe calm, umweleze, alafu kisha atupigie sisi simu, sawa? Wewe hata usiwe na wasiwasi kabisa because mamako mzazi haezi kukufukuza, haezi kukupiga. Hiyo ni stress ulikuwa nayo na umeibeba muda mrefu na lazima mama ajue. Kuna mama na watoto wengine pale? Mmoja tu. Miaka mingapi? Ako na miaka 13. Wa kike wa kiume? Kiume. Sasa wajua pia inaweza kuwa yawadhuru watu wengine hapo mtaani ama ndugu zake wengine, kwa mtu kama huyo inafaa chukua hatua. Sasa hii ulivorudi kuishi naye ni muda gani tangu rudi hapo? Miezi 4 hivi. Na mom ndo analipa school fees ama dad? Mom. Sasa wacha tumpigie simu, wewe utakaa hapo utaongea tu. Tutampigia simu alafu tutaongea naye then wewe utasikia kila kitu. Alafu tutajua vile tutamwambia, sawa? The person you have called is not reachable. We will not. Lily. Mbona uko mteja? Akisijui akitoka home sina kile changa iko on. Na kule maliko unaishi? Mbona ulitoka kaja huku? Lily huko nilikosana na watu wa huko. Kiaje? Azin ilikuanga uncle yangu. Ndio kweli alikuwa ananisukumishia, anasema niende nikalelewe na mom, sijui mpaka mahali hapo nimefikia ananilea ya kutosha. Sasa mama kaniambia sisi tumemaliza shule, wewe kuja kwangu na tukae sasa usipewe stress na huko. Ilikuwa anga matusi tu kila siku. Ndio kaona afadhali utoke. Afadhali nitoke alafu tena vita. Sasa nikasema tata tu. Mimi najua mbili nilikuwa natamani sana niende nishi na mamangu, lakini hiyo story ilikuwa inanifanya nikikumbuka hivi tu. Sana na siwezi nikaenda kukaa na yeye. Zile option uko nazo saa hizi? Ni tatu. Kwanza ni uchague kunyamaza kabisa kabisa na usahau isukume ambayo unaona ni jambo ambalo limeshindikana kwa sababu miaka 13 baadaye bado unaikumbuka very fresh. Option ya pili uwe na courage na umueleze mamako mzazi. Na kama una courage, option ya tatu huyo rafiki wa mamako ambao wanasema wanadani kanisani, kama unamwamini kwamba atatoa hiyo siri nje, amuongeleshe mamako. Na mimi kana ningekuwa wewe, hii ya kumuongelesha mam ningefanya option 1. Ndio sasa iwe kati yenu kama familia. Unajua mambo mengine pia ni muhimu baki kwenye familia ili mama achukue hatua. Unaelewa?
Yeah. Eh, nimekuelewa. So those three options ichague, uchague ile ambayo iko relevant, but it is always good to speak about it na umwambie mom ili itoke kwa roho. You know, a problem shared is half solved. Yeah. Yeah.